Naweza kuona jua mali studio ya 7 Heaven. Oh, 7 Heaven. 7. It's 7 Heaven. Iko uteterem. Uteremka. On your... On your... On... On your approximately 10 hours later on your kumbuko hapa. Mazee nimekaa hapa the whole time nimekungoja 10 hours jamaa direction. Amen. Hata nimeshafunga hata. Si nimekuambia nimekungoja. Ungenipointia tu bro. Wewe unaniambia kutoka asubuhi. Nimekungoja 10 hours. Wewe ni msanii. Basi sukuma. Sukuma. Nilikuwa Niki semali on your awe kweda on your left.